Hello, karibu sana. Hii ni Zekara TZ. Leo ninakuletea mwongozo wa BMW X3 ya kuanzia 2010 mpaka 2017 ambayo inatambulika kama F25 au F25. Kama unataka kuenjoy vizuri BMW X3 toleo la pili ya kuanzia 2010 mpaka 2017, basi kipato chako kwa mwezi angalau kiwe kuanzia milioni moja na kuendelea. Na kabla hujanunua basi zingatia mambo matano yafuatayo. Jambo la kwanza ni bajeti ya kununulia hii gari, ni kuanzia milioni 30 mpaka milioni 60. Jambo la pili, injini na miaka ya kununua. Kwa upande wa injini za petroli basi unaweza ukachukua N20 ambayo inakuja na turbo, inakuja na cc 1997 na kwenye toleo hii version inaitwa X Drive 28i kuanzia 2012 mpaka 2017 na utapata horsepower 242 na torque 350 ikiwa ina top speed ya 230, japo kwenye dashboard utaona 260, na kwenye upande wa ulaji wa mafuta itakupa 11 mpaka 13 km per liter. Lakini ukitaka nguvu zaidi kwenye petroli basi unaweza ukachukua N55 ambayo sasa na lita 3. Hii inakuja na cc 2979 na inakuja na turbo pia. Utachukua kuanzia 2011 mpaka 2017. Ina horsepower 302 na torque 400 na top speed inafika mpaka 245 kama kawaida, japo kwenye speedometer utaona 260. Na ulaji wa mafuta inakupa 8 mpaka 11 km per liter. Ukiachana na injini za petroli, njoo kwenye injini za diesel, nazo ni nzuri kama utapenda pia. Na kwenye injini za diesel, kwa injini ya kawaida ndogo unaweza ukapata S Drive 18D ambayo naizungumzia B47. Ni injini mpya, ni injini ya karibuni ya BMW ambayo inakuja na 2.0 liter ambayo sawa na cc 1995 na hii utaipata kuanzia 2015 mpaka 2017 na ina turbo pia. Inakuja na horsepower 148 lakini inakuja na torque 360, au kama sio 18D basi unaweza ukapata X Drive ambayo sasa inavuta matairi yote manne. Ukiona S Drive maana yake inavuta matairi mawili. Ukiona X Drive inavuta matairi yote anayovuta matairi yote manne. Kwa unaweza kupata X Drive ambayo ni 20D. Hii utaipata kuanzia 2015 mpaka 2017 pia, na hii inakupa horsepower 188 na torque inakupa 400, ila engine ni ile ile, na kwa hiyo cc pia ni zile zile 1995. Na kwa upande wa diesel, ukitaka nguvu zaidi basi hii inamaanisha wewe utakuwa ni mtu ambaye unasafiri sana na unaenda mikoa mbalimbali, unazunguka na kurudi, unaenda na kurudi, basi injini ambayo itakufaa zaidi ni N57 ambayo inakuja pia na turbo, ambayo hii sawa na cc 2993. N57 inakuja na horsepower 308 wakati torque inakuja na 630. Ukija kwenye upande wa mafuta inakupa 16 mpaka 20 km per liter, na kuna sababu kama tatu hivi ambazo zinasababisha hii injini kubwa ya diesel iwe na ulaji mdogo sana wa mafuta. Mojawapo ya sababu ni uwepo wa regenerative braking, alafu 2 start and stop technology, alafu pia 3 optimized aerodynamic system. Kwa hiyo nitazielezea zaidi kwenye makala zingine kwa nini inakuwa na ulaji mzuri wa mafuta kiasi hicho. Kwa hii ndio injini ya diesel ya mwisho ambayo ninaweza kushauri ununue. Na kwenye gari zote hizi upande wa gearbox utapata gear 6 ambayo ni manual, au utapata gear 8 ambayo ni automatic, na hii gear 8 ni ile ZF gearbox ambayo ni 8 HP. Namba 3, service ya kawaida. N55 na N57 N20 na B47 zinaingia lita 5 kwenye upande wa engine, na upande wa gearbox ya automatic ambayo ni gear 8 inaingia lita 8.5. Bila kusahau zingatia uzito wa oil ya engine, na tumia 5W30 au 5W40.
Kama ni petroli, basi hakikisha unatumia engine oil ambayo inatumika kwenye petroli, lakini kama ni diesel, basi hakikisha unatumia engine oil ambayo ina sifa za diesel. Na kwenye service utabadili oil filter, utabadili air filter, utabadili AC filter, na budget inaweza kufika kuanzia 500,000 mpaka 700,000. Muhimu, zingatia kutumia vitu OG ili utunze gari yako. Namba 4, spare parts na mafundi. Japo baadhi ya spare zake ni gharama, kwa mfano shock up zinakuja ni za umeme ambazo unaweza ukajikuta unatumia kama 3,000,000 hivi kuzibadilisha, japo ukibadilisha zinakaa muda mrefu. Na pia kitu kingine kwenye upande wa spare nyingi zinapatikana kwa sasa, japo kwa baadhi ya mikoa bado ni changamoto, ila kwa Dar es Salaam na ukienda Arusha kidogo Mwanza unaweza ukazipata spare zake za BMW na gari zingine za Ulaya. Na upande wa mafundi pia hakikisha unapata mafundi ambao ni wazoefu kwenye gari hizi za Ulaya. Jambo la 5, changamoto zake. Kwenye BMW X3 ni toleo jipya la kisasa zaidi, kwa hiyo changamoto zipo pia, haziwezi kukosekana, na moja kati ya changamoto kwenye upande wa engine pamoja na kuvuja oili, lakini pia kuna changamoto za Vanos, ni system ya VVTi kwenye upande wa BMW, lakini pia kitu kingine ni kuna issue za umeme, changamoto za water pump ambazo pia bado zinatatulika. So kazi ni kwako. Hii ndio BMW X3.